Harmonize ameachia ngoma mpya ambayo inaitwa Vibaya, ngoma ambayo ilikuwa imesubiriwa sana kwa hamu na gamu na mashabiki ambao walikuwa nasubiria kusikia Harmonize wapo atajibu mambo ambayo yanayoendelea baada yake kushare hiyo cover ambayo ilikuwa inamuonyesha miguu yake pamoja na Kajala, wimbo ambao unaitwa Vibaya. Of course katika wimbo huu Harmonize ameimba mambo mengi sana kuhusu mahusiano yake, kuhusu mambo ya siri ambayo yaliyoendelea na kuhusu pia maadui. Na kati ya vitu ambazo amesema ni kwamba mapenzi yanaumiza sana, na hata ukishare picha zangu za siri basi hauna dogo. Usiwachekeshe maadui zangu au watu ambao walikuwa wanitaki, kwa sababu watajifanya marafiki zako kumbe ni vita wananipiga ili niende chini. Kwa hiyo hapa anajaribu pia kumadvise Kajala na Paula asiwachekeshe labda Rayvanny na watu wengine ambao wako na ukaribu na Rayvanny, kwa sababu wanampiga Harmonize sana akijifanya ni rafiki yake. Sasa hii ni baada, imekuja baada ya penzi lake Harmonize kuvunjika kati yake na Kajala, na sisi sote tunafahamu hilo liliweza kufanyika. Kwa hivyo katika huu wimbo ambao ameuachia amezungumza mambo mengi sana ambayo aliyoyapitia katika ile relationship yake na Kajala. Kwenye chorus anasema mapenzi yanaumiza, I wish hata tusisemane vibaya, na pia kesho tusizikane vibaya. Usiwasikiliza wapambe kwa sababu wanataka tu maneno mabaya ili kesho waweze kutuanika vibaya. Kwa hiyo katika hiyo chorus anazungumza wazi kuhusu timu ya kina Rayvanny. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hapa amemchamba Rayvanny na amemwendea Kajala. Kulingana na vile ambavyo nimeelewa, kwa sababu Rayvanny sasa hivi ndiye adui kubwa wa Harmonize, na yeye ndiye ambaye aliyemwanika hapo jana, na kuhusu mambo ya utupu na vitu vyote hivyo Harmonize amezungumza katika huu wimbo. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi nzuri ambayo amejieleza, ameeleza, ametoa uchungu wake. Kwa kawaida Harmonize huaga anatumia hizi nafasi kuhakikisha kwamba anajiexpress, anatoa feelings, hisia zake, ili naweze kumalizana na hayo ambayo yanamkumba. Sio, hebu niambie iwapo umepata nafasi ya kusikiliza huo wimbo, umeuchukulia vipi? Kwa sababu ni ngoma fulani hivi ambayo imechangamka na imetoka audio, video bado haijaweza kutoka. Kwa hiyo tunasubiria video. Iwapo video itakuja kutoka basi ni sawa, lakini naomba nikusomee comments kadhaa hapa za mashabiki tuone wamechukulia vipi huu wimbo. Yunis anasema this guy will be so huge in the coming years, just wait, Konde Gang for like. DJ pia anasema the first Rwandan. Mwingine anasema hapo ungeongeza maneno kidogo jeshi, yani ungeuliza nani ambaye hajui tamu wa kuku na mayai yake. Okay, mwingine anasema walijua watatukomoa team tembo, ila tumekomesha kusubiri chuma, tia like moto. Mwingine anasema jamani, vibaya hivyo kumkula mama na mwanae, ila msema kweli jeshi. Mwingine anasema wala hii nyimbo nimerudia kama mara sita, haikatiki. Sasa hebu niambie huu wimbo umechukulia vipi hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.